tutakianzisha mwaka huu. Swahili Villa Online TV kwa kushirikiana na American Swahili News katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, tunakwenda live moja kwa moja live on YouTube. Na Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, tuko live on YouTube. Tunazungumzia tu nini malengo yako ya mwaka mpya 2021. Tunafanya live na tunarekodi live kutoka katika studio za Columbia, South Carolina, na baadaye tutarusha matangazo haya katika kipindi chetu cha kule katika upande wa pili Washington DC. Abdul Shatir ataturushia tena matangazo haya na kutuwekea katika YouTube channel yetu ya Swahili Villa Online. Hii ni American Swahili News hapa katika studio za Columbia, South Carolina, kama unavyoona katika bana linalotembea pale chini ya screen yetu. Ni kwamba tunaomba wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa vipindi ambao mmekuwa na moyo mkubwa sana kutufuatilia katika channel zetu mbili za YouTube za American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, ni kwamba tunawaombeni muendelee kusubscribe, kushare information zetu na kucomment na kutupa niseme tu maoni ambayo ni chanya, ambayo ataweza kurekebisha mwelekeo na mwenendo wa channel yetu hii ya American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Kama unatufuatilia katika American Swahili News, wiki iliyopita tulitembelea katika mji mmoja ambao uko hapa Columbia, South Carolina, unaitwa Greenville, na kuna baadhi ya video kama hujaziona tulizirusha katika channel yetu ya American Swahili News, pamoja na unaweza kuzipata katika Swahili Villa Online TV. Greenville ni moja kati ya wilaya au tunaita county hapa katika taifa hili la Marekani, ambayo imejikita zaidi katika maeneo ya viwanda. Kuna viwanda kutoka ambavyo wawekezaji kutoka katika nchi mbalimbali ambao wamewekeza katika county ya Greenville. Na moja kati ya viwanda ambavyo nilivitaja katika video hizo ni pamoja na makampuni ya BMW kutoka Ujerumani, ambayo imewekeza kwa kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo magari mengi ya BMW ambayo unayaona hapa duniani, mengi yao yanatengenezwa katika county ya Greenville katika jimbo la Columbia, South Carolina. Na vile vile kuna makampuni mengine makubwa ya Kijerumani, kwa mfano Siemens, ambazo wanatengeneza vipuri mbalimbali au spare parts za mashine kubwa na mashine ndogo za viwanda mbalimbali duniani, pamoja na vipuri kadhaa vya viwanda kama nilivyozungumza hapo awali. Vile vile kuna makampuni mengine ya matairi, kwa mfano Continental, ambayo inatengeneza matairi ya magari madogo na magari makubwa, pamoja na kampuni ya kutoka South Korea inayojulikana kama ya Komatsu, ambayo inatengeneza vifaa au vifaa vya ujenzi vikubwa mbalimbali ambavyo vinasambazwa duniani katika ujenzi wa mabarabara, majumba na kadhalika. Kwa hiyo Swahili Villa Online TV pamoja na American News, ambayo American News iliweza kutembelea katika mji huo wa Greenville, South Carolina, tuwaletea vile vile vivutio vya maji ambavyo, kama mkifuatilia, mkienda mkiangalia katika channel zetu za YouTube, hasa American Swahili News, utaweza kuona channel ambayo ni mtiririko wa maji safi ambayo yanateremka kutoka katika niseme tu moja kati ya vianzio vya maji na kupita katika katikati ya mji wa Greenville na kutengeneza park ambayo watu wengi sana wanakusanyika katika siku za jioni na kwenda kuangalia mandhari hiyo ya maji yanayoteremka katika sehemu hiyo ya park up Greenville. Maji ni masafi. Ni kwa nini Swahili Villa Online TV na American News ilitembelea sehemu hiyo? Ni kwa sababu tu ya kuangalia mtiririko wa maji katika nchi yetu ya Tanzania yanayotirika kutoka katika bonde la Jangwani pa katika mkoa wa Dar es Salaam na katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mantiki hiyo, ukiangalia kwa karibu zaidi mtiririko wa maji ambao unaonekana katika video yetu ambayo tumeiweka katika American Swahili News, utaona maji ni masafi na wananchi hawaruhusiwi kufika karibu ya maji, aidha kuyatumia kwa mfano
kuchota yale maji au kwenda kuoga katika yale maji. Kwa umewekwa utaratibu na sheria na kanuni ambazo zinawazuia wananchi, bali ni kuangalia tu mandhari ya maji hayo. Maji hayo yanaelekea katika sehemu mbalimbali na mengine yao yanachepuka na kutumika katika majumbani, yanapelekwa katika sehemu za usafishaji, na vile vile yanatumika katika maji ya ndani nyumbani, kwa mfano kuogea, kula, hata kupikia. Kwa hiyo hii tu video ambayo tuliiweka pale, kama wewe ni Mtanzania, jaribu kuishare video hiyo ambayo inapatikana katika American Swahili News. Inaonyesha mtiririko maji ambayo yanapita katika jiji la Greenville, South Carolina, na maji hayo ni masafi na yanaelekea katika sehemu ambazo yanatumika na kutengeneza la, kwa mfano kuingia katika majumbani na vile vile watu vile vile kuyatumia na kuwa salama kabisa. Na vile vile tulionyesha jinsi ambavyo safari yetu ilivyoanzia katika mji wa Columbia, South Carolina, ambapo ni makao makuu ya jimbo la Columbia, South Carolina. Na tulionyesha barabara jinsi ambavyo zina magari line mbili kwenda na line mbili kurudi. Kwa hiyo barabara hiyo tulionyesha inaitwa I-26, ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka katika 385, ambayo inakwenda inaungana na I-85, ambayo inatokea katika jimbo jingine la North Carolina, na inaelekea katika mji wa Atlanta, Georgia. Georgia kuna nini? Georgia kuna uchaguzi ambao unarudiwa wa maseneta. Uchaguzi huo ni mkubwa zaidi katika taifa hili la Marekani. Utaamua ni nani atakuwa na wingi wa maseneta katika Senate ya serikali kuu hapa Marekani. Hiyo itampa vile vile uwezo rais mteule ambaye anatarajiwa kuapishwa tarehe 20 mwezi huu wa kwanza, kuwa na mamlaka na uwezo wa kupeleka miswada mbalimbali ambayo inaweza kupitishwa katika Senate na vile vile katika House hapa Marekani. Kwa kumalizia tu, tunaombeni wasikilizaji wetu na watazamaji wa American Swahili News pamoja na Swahili Vila Online, kwanza kwenda American Swahili News na kusubscribe, na vile vile kulike na kushare taarifa zetu hii. Kwa kukamilisha tu kipindi hiki, mimi ni yule yule ambaye kama unavyoona katika skrini yetu ni Patrick Nigula kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika channel yetu ya American Swahili News pamoja na Swahili Vila Online TV.